Habari e bwana, mimi naitwa Mr. Mapromotion, ni bingwa kabisa wa kuuza viwanja na nyumba nzuri ndani ya jiji lako la Dodoma, na hii ni moja ya promotion zangu zinazoifungua wiki na Jumatatu tulivu, na kuletea nyumba ya kwanza kwenye barabara ya lami mtaani kisasa. Na hapa tunaingia sebleni. Seble ina AC, seble ina madirisha makubwa na taa nzuri za kuvutia, pia parafeni. Bwana, hii nyumba ni nzuri kama nilivyokuambia hapo awali. Tukiingia kwa hapo dining, pia madirisha makubwa, pana taa nzuri za kuvutia na feni pia. Bwana, hii ni seble ya kuvutia na hii ni dining ya kuvutia. Tukifunga mkataba kwenye dining na seble, tunaelekea jikoni. Bwana, hii nyumba ina jiko zuri kama unavyoweza kuona. Yaani jiko ni mfano wa chumba. Chumba kikubwa, tumeweka makabati mawili. Lengo na madhumuni, kama mteja utakuja utahitaji kuweka makabati yako, una uwezo wa kuweka kwa sababu nafasi ipo. Na hichi ni chumba cha kwanza kabisa. Bwana, chumba cha kwanza kina AC. Na chumba cha kwanza ni master, kikiwa kina choo chake kama unavyoweza kukiona, choo kizuri kabisa. Tunaondoka kwenye chumba cha kwanza, tunaelekea kwenye chumba cha pili mkono wangu wa kulia, lakini pia kuna watu bado wako ndani, so tunashindwa kuangalia vitu vya ndani. Bwana, na hapa pia ni chumba cha tatu ambacho kuna makabati kabisa. Twende tukaweze kuona nje. Lengo uweze kuona nyuma, mandhari ya nyuma ya nyumba yakoje. Hapa tunapita ni pembeni ya dining na tunaingia jikoni, tunatokea mlango wa jikoni. Tunaelekea nje kabisa nyuma. Hapa ni nyuma, sehemu ya kuanikia nguo kama unavyoweza kuiona. Sehemu ya kufulia nguo kama unavyoweza kuiona kwa pembeni, na hiyo ni garden yetu. Bwana, hapa ni nyuma kabisa. Hapo ni sehemu ya kufulia nguo au vyombo. Na hapa tunaelekea kwenye servant quarter ya nyuma. Bwana, servant hii ni ya chumba kimoja ambacho ni master. Pakiwa pana feni, pakiwa mipigwa rangi nzuri, na pia hii ndiyo toilet yake. Bwana, bila kukuchelewesha, karibu kwa bingwa wa kuuza viwanja na nyumba nzuri ndani ya jiji lako la Dodoma. Usisahau nyumba ina electric fence. Karibu, gharama zetu ni nafuu kwa Mr. Mapromotion.